process ya kuweka unga chini, bei ya unga chini na petroli chini ilikuwa kwa bajeti ambayo inatumika sasa. Swali kwa serikali bandia, wamepeleka hiyo pasa wapi ikiwa si kwa tumbo zao? Mimi nasema kukataa kuweka pesa ya subsidy ya kuteremusha chakula wakati wa kiangazi na umaskini, hiyo ni njama ya kuua wa Kenya. Ni njama ya kuona wa Kenya wametaabika. William Ruto amesoma kwa university wakati serikali ya Kenya ilikuwa inalipia kila mtoto kwa university. Akishamaliza kusoma anafikiria mahatula wengine hawahitaji elimu. Wameondoa support na sasa wanataka kuinua fees ya university kupungia watoto wa watu wengine. Tutakubalia aua wa Kenya kwa njaa na akataza watoto wetu shule? Tutakubalia kweli? Nataka kumweleza suluhisho. Katiba ya Kenya imepatia wale mwananchi usukani kuu, kwa kimombo sovereignty, belongs to the people of Kenya. Kwa hivyo